limeapishwa la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mikakati yangu mikubwa ambayo itaingia na kuhakikisha inatekelezwa kwa kushirikiana na makamishna walio chini yangu, lakini pamoja na kada mbalimbali za askari na viongozi walio katika jeshi la polisi. Kwanza ni kuhakikisha kwamba swala la uhalifu, mapambano dhidi ya uhalifu yanadumishwa, na swala la uhalifu tunahakikisha uhalifu asije kufikiri kwamba ile ni ajira. Hakuna hilo, na nguvu ambayo tutatumia kupambana na uhalifu ni nguvu kubwa, lakini nguvu ya kisasa, na tutahakikisha wananchi wanakuwa salama na serikali inaweza kuendelea na shughuli zake bila kuingiliwa na fikra za kuona ni namna gani wataanza kushughulika tena na uhalifu na kuweka resources zao pale. Kwa hiyo kazi yangu kubwa kabisa ni kuhakikisha swala la uhalifu linakoma. Jambo la pili ni kushughulika na maadili ndani ya jeshi la polisi. Hatuwezi kuwa na jeshi zuri, jeshi imara, jeshi la kisasa na lenye weledi kama hakuna maadili na nidhamu ndani ya jeshi. Lakini swala la tatu ambalo nitahakikisha linafanywa kazi kwa karibu sana ni haki. Haki kwa wananchi, haki katika kila eneo, kuanzia vituo vya polisi lakini kule mitaani ambako askari wetu wanafanya kazi, kuona watu wanatendewa haki kwa mujibu wa sheria lakini kwa mujibu wa taratibu. Hii ni baadhi ya mikakati ambayo nitahakikisha inafanyiwa utekelezaji na inakuwa inasimamiwa, na yote itaweza kuleta tija katika jeshi letu la polisi.